and to collect a reggae. So to collect a reggae, eh? If we end up at half time, because the Bobby Mahakama, when we end up at half time, lakini itarudi. Sitarudi. Nobody can. Kenya sio nchi ya reggae na bangi na waganga. Na msikue na wasiwasi. Hii reggae na bangi na waganga tutawakomesha Kenya hii. Hawawezi. Wote ni wezi. Ni wezi. Sasa, my friend. Every time I met Raila, the pressures came on me over and over to give him large contributions. He said, people give me money from Canada, they give me for Europe. You have to do it. I said, no, sir, I can't. He said, I don't care. No one will find out. And if this thing can touch Raila Odinga, we are going to, this country should be disbanded and everybody should go home. Sasa, my friend. We will consolidate. And after we consolidate, we will strategize. Kura ni kupanga watu. Ama, nakiti inatafutu habana ya Bungoma, habana ya Kakamega, ni ya Kenya mzima. We will consolidate. Simuliona hata ule muganga alikuwa anasema huko Msambweni. Ati oh, atapata 80%, atapata 80%. Si tulimunyorosha huko Msambweni. Country should be disbanded and everybody should go home. Hata wanipinge kiasi gani, mimi siwezi kurudi nyuma. Wote ni wezi. Ni wezi. Ule mtu ya kitendawili na watu yake wameanzisha muradi ati stop Ruto movement. Ati hiyo ndio muradi sasa. Sasa mimi nawaambia jameni, hii muradi yenu. And after we consolidate, we will strategize. Mama namna gani? Lazima tuambiane ukweli. So lazima tujipange mzuri namna hiyo namna hiyo. And after we consolidate, we will strategize. Sasa, my friend. Ndio naona Uhuru anakuwa na shida. Wanae mwenyewe ana matumaini na ana nia, lakini hana watu ya kusaidia yeye kufanya hiyo kazi sawa sawa. Sasa, my friend. Anapiga kelele, lakini pande hii wakitoka kuna vuja. Tell those people please. Wajinga waliisha Kenya, my friends. Musione ati munaweza kutujanganya hapa ati sijui nini wezi ni wale. You are squarely to blame for the failure of this administration to deliver on our mandate, because you came and overturned our priorities and changed our focus, destroyed our party. Today we don't have even a